Buda, nini sasa? Gasi meishi. Mse, manze tutadedi hapa, eh? Na usiki bado sijapata watoi manze, ebu wa msha tuende. Buda, unaona ni kama ni kidedi heaven waneza nkubali. Buda, nezima dhambi zako hata sidani devota kuchukua. Mani, nini nisoma tu nifundi kwe na kazi poa, mani kwe act. Buda, usiki minajitoa, eh? Na ukishiku wapu usianza kunipigia masimu sijui nini. Buda. Nini sasa Buda? Nisikia kunyora. Buda acha ufala manzi. Hii ni serious, lazima ninyora. Buda. Duivi, wewe tachika na batae manzi. Si. Buda usiniache. Buda. Thank you.